tupate kupanda, na juu ya yote tukapate kuwa na wakati wa kuomba na kupokea kutoka kwako katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Tuketi. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho kuomba kwa juhudi. Kuomba kwa juhudi. Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari ule wa 5. Matendo ya Mitume 12 na mstari ule wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Neno la Mungu linatuagiza kuomba, lakini kuomba kupo kwa namna nyingi. Yako maombi ambayo mtu anaweza kuomba, maombi ya kawaida kama ulivyo wajibu wetu wa kuomba. Lakini yako maombi mengine ambayo yanatokana na shinikizo la matatizo au jambo fulani ambalo linatukabili, na hilo sasa yatufanya tuombe kwa juhudi au kwa bidii ili tuweze kufanikisha jambo lile ambalo linatukabili. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7, maandiko katika Mathayo 7:7, yani Mathayo sura 7 mstari wa 7, maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hilo ni fundisho tu nalotufundisha juu ya kuomba na jinsi ambavyo mtu anayeomba anaambiwa kwamba atapokea. Lakini kuna kuomba kwa bidii ambako maandiko yanazungumzia, au kuomba kwa juhudi ambako ni tofauti na maombi ya kawaida. Katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Yakobo sura ya 5 na mstari ule wa 16, neno hapo linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Sasa hapo sio kuomba tu, lakini akiomba kwa bidii. Mara nyingi watu wengi tunakuwa na maombi ya kawaida, sio maombi hayo ambayo tunaambiwa tuombe kwa bidii. Sasa chochote kile kinachoambatana na bidii au kinachoambatana na juhudi, matokeo yake hayawezi kufanana na kile ambacho kinafanyika katika kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumeona kwamba yako maombi ya kawaida, lakini yako maombi mengine ambayo yanatokana na shinikizo. Kunakuwa na pressure nyuma yetu inayotusukuma kuomba namna hiyo kuliko vile jinsi ambavyo tungeomba katika kawaida. Kwa mfano, wakati mmoja Mfalme Hezekia alikuwa anaugua, na katika kuugua kwake sasa akashangaa, siku moja amekuja mtumishi wa Mungu pale, amemtembelea kama vile amekuja kumwangalia katika kuugua kwake. Lakini alipofika akamwambia, mimi nimepewa ujumbe nikuletee. Mungu amenituma kwamba ugonjwa huu unaougua hutapona, utakufa. Ni Mungu aliyenituma nikwambie. Sasa unafikiri maombi ambayo yangefuata pale yangekuwa ni maombi ya kawaida? Kwa mtu ambaye ameambiwa kwamba ugonjwa huo hatapona, unadhani huyu akiamua kuomba yatakuwa ni maombi ya kawaida? Hayawezi kuwa maombi ya kawaida. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Hezekia. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 38 mstari wa 1 mpaka mstari wa 5, tutaweza kuona jinsi ambavyo Hezekia aliomba, lakini maombi haya sasa yakawa si maombi yale ya kawaida aliyozoea siku zote. Isaya kitabu kile cha
kitabu cha Isaya sura 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Tayari hayo yakuwa maombi ya kawaida, maana alikuwa niambieni atakufa hatapona. Maombi yake yanakuaje? Kwa hiyo ikawa ni maombi yaliyoambatana na kulia sana sana. Mstari wa 4 mpaka wa 5. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Tayari yule nabii aliyekuwa ametumwa, wakati anaondoka baada ya kumpa ule ujumbe, huku nyuma Hezekia akageukia ukutani, akaanza kuomba maombi yasiyo kwa kawaida ya kulia sana sana, kwa sababu alikuwa anajua mwisho wake umefika. Nabii yule yule aliyempelekea ujumbe ya kwamba hatapona, huyo tena Mungu akampa ujumbe kwamba arudi tena kwa Hezekia, akamwambie kwamba Mungu ameyaona, amesikia maombi yake, ameyaona machozi yake, na kwamba amemuongezea siku zake kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya hayakuwa maombi ambayo labda alisubiri wiki mzima, mwezi mzima, miaka. Hapana, ilikuwa ni maombi ambayo aliomba muda mfupi baada ya kupewa taarifa hiyo, na siku hiyo hiyo akapewa majibu yake. Amen. Sasa haya ni maombi ambayo nyuma yake kulikuwa na shinikizo, kulikuwa na taarifa ya kufa kwake. Kwa hiyo jambo hilo lilimfanya ajiachilie kwenye maombi ambayo yalikuwa na juhudi, yalikuwa na bidii, yalikuwa na kila kitu ili apate kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi maombi kama hayo ni mpaka tuone jambo fulani limetufika. Si maombi ya kawaida yanakuja hivi, hapana. Kuwa na pressure nyuma yake. Kama hakuna pressure, watu hawaombi. Hata ukiwaambia kwamba jamani kuna maombi njoni tuombe, watu hawaombi. Ukiwaambia watu njoni tuiombee nchi yetu, tuwe na amani, tukamwambia za amani gani? Amani si tunayo hapa. Tuombe kwa amani ipi? Wasijue ya kwamba amani hiyo inaweza kutoweka na isiwepo tena. Lakini tuangalie pia wakati mmoja kulipokuwa na maombi ya shinikizo kama hayo, watu wakaomba kwa juhudi, kanisa likaomba kwa juhudi. Wakati ule alipokuwa amekamata Petro. Matendo ya Mitume sura la 12, tutaangalia mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 11 kwa matuo. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza mpaka 11. Panapo majira yale yale, Herodi mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi 4 vya askari 4 wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Huyu mfalme alikuwa kinyume na kanisa. Kwa hiyo akamkamata Yakobo, kama Biblia inavyosema hapa. Alipomkamata Yakobo, ndugu yake Yohana akamuua kwa upanga. Watu wakashangilia, watu wakafurahi kwamba huyu mtu alikuwa onekana anampenda sana Yesu na kumhubiri Yesu kinyume cha dini walizokuwa nazo, kinyume cha Mafarisayo na Masadukayo, akakamatwa akauawa namna hiyo kwa upanga. Watu wakafurahi. Kanisa halikutegemea, hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba mfalme Herodi anaweza akamkamata Yakobo kwa sababu tu ya imani aliyokuwa nayo, alafu akamuua mbele za watu kwa sababu tu yeye haipendi imani hiyo. Kwa hiyo hakuna aliyetegemea, wala watu waliposikia Yakobo amekamatwa, hakuna mtu aliomba. Wakaona tu amekamatwa ataachiwa. Walipoona mpaka amechinjwa kwa upanga, kuna imekuwa hivyo. Akakamatwa tena na Petro, wakaona sasa imekwisha kuwa shida hii. Hii ni shida. Sasa tuendelee hapo. Mstari wa 4 sasa mpaka 11. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani. Hapa amekamatwa Petro sasa, akamtia mikononi mwa vikosi 4 vya askari wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Kwa hiyo alikusudia kwamba ikipita Pasaka ndipo Petro yeye naye atolewe, achinjwe. Mstari wa 5 na kuendelea. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kanisa lilipokuwa linapata shinikizo la aina yoyote ile, walikuwa wanajua kwamba msaada wao utapatikana kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti sana na mtazamo ulioko sasa wakati huu. Kizazi chetu sisi ni tofauti na kizazi cha nyakati hizo. Wale waliokuwa wamemwamini Mungu, wamemwamini Kristo, walikuwa wanajua kwa 100% kwamba msaada wao unapatikana kwa Mungu kwa njia ya maombi. Alipokamatwa Petro mtume, akatiwa gerezani, kanisa likutuma viongozi kwenda kuonana na Herodi. Kanisa likuweka vikao kwamba sasa tufanyaje, labda tutengeneze mabango tutoke nayo nje, kwa nini mfalme amemshika hivi. Walikuwa wanajua kwamba vita hivi ni vita vya kiroho, sio vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanajua kwamba nyuma ya haya yote kulikuwa na roho chafu. Nyuma ya yote yuko shetani mwenyewe. Shetani huwezi kumkabili kwa maandamano. Shetani huwezi kumkabili kwa njia nyingine yote ile, isipokuwa unaweza kumkabili kwa maombi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walichofanya, maandiko yanasema kwamba kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa hiyo maombi waliokuwa wanaomba wakati huo, walikuwa wanaomba kwa ajili ya Petro. Petro apate kuachiwa. Huyu mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa msaada sana nyakati za kanisa la kwanza. Mungu alikuwa anamtumia kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya kuhubiri, lakini uweza wa Mungu pia ulikuwa unadhihirika kupitia kwa Petro mtume. Karama zilikuwa zinafanya kazi katika huduma yake kwa namna sio kwa kawaida. Nakumbuka wakati ule alipokuwa amekufa Dorcas, huyu mtendakazi ndani ya kanisa, watu wakamosha Dorcas. Yule sema kwamba wakamweka orofani, wakasema kabla ya kumzika
aitwe kwanza Petro. Petro alikuwa katika mji mwingine wa mbali, lakini wakatuma watu kwenda kumwita wakimwambia Dorcas amekufa. Alivyokuja Petro, wakamuonyesha Dorcas mahali ambapo alikuwepo. Petro aliomba, Dorcas akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio huyo sasa, yeye naye amekamatwa na Herodi, amefungwa gerezani, alafu amekabidhiwa kwenye vikosi 4 vya askari 4, yani ni askari 16 wanamlinda Petro gerezani mpaka siku iliyokusudiwa apate kuchinjwa kama alivyochinjwa Yakobo. Mstari ule sasa wa 6 na kuendelea. Hata wakati Herodi alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari 2, amefungwa minyororo 2, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Kwa hiyo majibu ya maombi ya kanisa ambayo kwa naomba, Mungu anamtuma malaika kwenda kumtoa Petro gerezani. Amen. Kwa hiyo amefika pale malaika, nuru inamulika mle chumbani. Maana kusema akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Yeye alikuwa anajua kwamba ni ndoto, lakini haikuwa ndoto, ilikuwa ni kitu cha kweli. Na ulipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake kunitoa katika mkono wa Herodi na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichofanyika hapo, kanisa lilimwomba Mungu kwa juhudi. Katika maombi hayo Mungu alijibu, alituma malaika wake kwenda kumtoa Petro gerezani. Ndugu zangu, tunaweza tukawa katika magereza ya namna nyingi mbalimbali, tukawa tunateswa kwa namna nyingi mbalimbali. Gereza lolote lile la mateso ya aina yoyote ile, ikiwa tutamwomba Mungu kwa juhudi, milango ya gereza itafunguka yenyewe katika jina la Yesu. Hata kama kuna walinzi 4, vikosi 4, hawa wakujua hata kilichokuwa kinaendelea, walikuwa ni kama watu ambao ni kama wafu. Na makomeo ya milango ilifunguka, Petro akapitishwa humo mpaka mwisho, akatoka nje. Unajua kilichoendelea ni nini? Asubuhi yake ambayo ilikuwa ndio siku ambayo Petro alikuwa anatakiwa atolewe gerezani apate kuuawa, wakatumwa askari gerezani kwenda kumchukua Petro. Walipofika gerezani, Petro hayumo. Maana walikuta gereza lipo kama kawaida, wakafungua milango kama kawaida, lakini ndani Petro hayuko. Hakuna lugha ambayo Herodi mfalme alielewa. Yeye aliamuru tu kwamba wale wote ambao walikuwa zamu ya kulinda wauawe wote, na wote askari magereza waliokuwepo zamu wote waliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa lilishinda. Ukisoma habari ile, Petro siku ile alipotoka alikwenda nyumbani kwa Mariamu. Ilikuwa ni usiku wa 8. Alipofika kule nyumbani kwa Mariamu, kanisa watu ndio walikusanyika hapo wanaomba. Kwa hiyo akafika akagonga mlango. Binti mmoja kaenda pale kuchungulia, akakuta ni Petro, akarudi akamwambia ni Petro mwenyewe anagonga mlango. Wakamwambia sio kweli, lakini baadaye wakathibitisha kwamba ni mwenyewe. Akapata nafasi akaongea nao kidogo,
akawaacha, na Petro hakuonekana tena. Akaenda mji mwingine mbali sana, maana huko Herodi alikuwa anatafuta kwamba Petro yuko wapi, na hakumwona, na Petro hakukaa tena pale. Kwa sababu hiyo tunaona jinsi ambavyo waombaji au maombi ya kanisa yalivyofanyika kuwa msaada na suluhisho la kweli katika tatizo lilikuwa linakabili kanisa wakati huo, au tatizo ambalo lilikuwa linamkabili Petro. Kwa namna hiyo hiyo, changamoto yoyote ile, kabla ya kuchukua hatua zingine, lakini kwanza tutamshirikisha Mungu. Amen. Tutaomba, hakuna namna nyingine. Tutaomba. Kutokuomba kwao mwanzo kulisababisha Yakobo alikufa. Alipokamatwa Petro ndio akaona huyu naye tusipoomba atakufa. Ndio maana watu wa Mungu, tunapoona matatizo yametokea, unajua jambo linaweza kutokea na watu wasiamini. Kila mtu akisema mimi sikuwa naamini kwamba inaweza kuwa hivi, ndio imekuwa. Sikuamini kwamba tunaweza kufikia mahali tukatokea fujo, watu wakafa. Ndio imetokea. Kwa hiyo ukisubiri uone tena, ina maana unasubiri kwamba huyu Petro amekamatwa, je, yeye naye atachinjwa au hatachinjwa? Atachinjwa. Kanisa halikusubiri kuona kwamba itakuwaje kwa Petro. Moja kwa moja wakachukua hatua ya maombi katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Kwa hiyo majira kama haya kanisa lazima tuombe. Amen. Hatuwezi kutumainia akili zetu, hatuwezi kutumainia njia zingine. Sisi tunachojua ni kwamba yuko Mungu wa mbinguni asiyeshindwa neno katika jina la Yesu. Yeye aliweza kuugeuza moyo wa Farao. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu aliufanya moyo wa Farao ukawa mgumu, akakatalia kuwapa ruhusa wana wa Israeli wasitoke Misri. Lakini baadaye huyo Farao ndiye aliyetoa ruhusa wana wa Israeli waondoke. Tena akasema mkaniombee na mimi. Bwana aweza kugeuza moyo wa Farao. Bwana aweza kugeuza moyo wa mwanadamu awai yeyote katika jina la Yesu. Inategemea tu kwamba ni kizazi kinachoamini au ni kizazi kisichoamini. Sisi tuo miongoni mwao waaminio katika jina la Yesu. Amen. Lakini sio hilo tu. Yuko mtumishi mwingine alikuwa anaitwa Elia. Elia alikuwa ni nabii, na nyakati zake alikutana na kizazi kisichoamini kabisa. Wakati ule maandiko yanasema kulikuwa na manabii wengi sana wa Mungu Baali, zaidi ya 400. Na nabii wa Mungu katikati yao alikuwa ni Elia peke yake. Hakuna mtu alikuwa anamsikiliza Elia. Yeye alikuwa anaonekana ni kituko tu. Anahubiri kweli ya Mungu, anamhubiri Mungu wa kweli. Hakuna mtu alikuwa anamuelewa wala kumsikiliza. Watu walikuwa wanataka wale wahubiri, wale manabii ambao wanahubiri mambo yao na wanayapatia nafasi mambo yao na kuyasifu hivyo na nini. Wakawa wanafurahia manabii wa namna hiyo. Walikuwa wengi kama walivyo wengi nyakati hizi tulizonazo. Sasa Elia akaumia sana. Akasema, Mungu, unanituma katikati ya watu ambao hawataki kunisikia. Wananidharau, wananicheka, wananikebehi. Alafu unasema mimi ni mtumishi wako. Haiwezekani. Elia akatoa hoja. Unajua maandiko yanasemaje? Toweni hoja zenu, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Elia akatoa hoja. Akasema, Mungu, kwa nini unawatendea mema watu hawa ambao hawakujali wewe, wala hawataki kusikia neno lako,
wala hawataki kusikia lolote lile. Kwa nini uonyeshe mvua watu hawa? Mungu, usinyeshe mvua. Unajua hawa hawajua hata kwamba ni wewe unayenyesha mvua, kwamba hii mvua inanyesha tu. Kwani ni Mungu wako huyo? Ni mvua hii, miungu yetu inanyesha mvua. Sasa usinyeshe mvua. Mimi nakwenda kuwaambia kwamba mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu mimi, mpaka Mungu wangu mimi. Alafu tuone. Mungu akasikia maombi ya Elia. Biblia inasema kwamba Elia aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha miaka 3 na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Yakobo sura ile ya 5 na mstari ule wa 17. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Aliomba kwa nini? Aliomba kwa nini? Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Labda tuendelee mpaka mstari wa 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mmoja tu. Halikuwa kanisa, halikuwa kundi la watu, lakini alikuwa ni mtu mmoja ambaye alimwamini Mungu, akaomba kwa bidii, akatoa hoja zenye nguvu mbele za Mungu, akaeleza kwa nini mvua isinyeshe. Mungu akawa upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Mvua haikunyesha miaka 3 na nusu. Watu wanaenda kupiga ramli huko, wengine si wanaenda wapi. Hali ya hewa na wao wanaelezea kwamba mvua inyeshi kwa sababu sijui kuna mawimbi ya kutoka wapi yanaenda wapi. Kama kawaida sayansi kafanya kazi yake. Lakini Elia, Biblia inaeleza jinsi ambavyo mfalme alimtafuta Elia kwa miaka hii. Maana wakasema huyu ndiye aliyesema mvua isinyeshe, mtafuteni. Hawakumpata Elia. Hawakumpata Elia. Lakini chanzo, mwenye haki akiomba kwa bidii, maombi yake yafaa sana. Amen. Amen. Mwenye haki akiomba kwa bidii, maombi yake yafaa sana. Haijalishi wenye haki wako wangapi. Sikiliza, wewe unaweza kuwa ni mmoja tu mwenye haki nchi hii, lakini ukawa na mzigo wa kuiombea nchi yako. Wewe mwenye haki mmoja. Unajua watu wanajidharau sana katika mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni tunavyoangalia sisi kwa macho ya nyama, sivyo Mungu anavyoangalia. Yeye amesema mwenye haki akiomba. Kwa hiyo haijalishi, unaweza kuwa ni mtu wa kawaida sana, usiyetambulika, usiyejulikana, asiyekujua yeyote yule, lakini mbele za Mungu wako wewe ni mwenye haki. Maombi yako yanafaa sana. Maombi yako yana nguvu sana. Mungu anavyotenda si kama wanadamu tunavyofanya. Wanadamu tutaangalia title wa mtu, tutaangalia sifa za mtu, tutaangalia huyu ni nani, ana elimu gani, ana cheo gani, ana nini. Sivyo Mungu anavyoangalia. Mungu anaangalia moyo wa mtu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema tuombe, wasema mbona tuko wachache? Mbona ni sisi tu? Wewe mwenye haki unaweza Mungu akakutumia kwa ajili ya nchi. Maombi yako yakafaa sana na yakaokoa mamilioni ya watu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii wingi wa watu wala haangalii uchache wa watu. Mungu anaangalia ikiwa sisi ni wenye haki. Amen. Amen. Sikiliza. Wakati mmoja Paulo na Sila wakakamatwa
kwa sababu tu ya upinzani wa imani uliokuwepo, wakakamatwa. Watu hawa wanazungumza vitu ambavyo sio desturi zetu, watu hawa wanatubiria mambo ambayo hayajui. Wakakamatwa, wakaburuzwa sana, wakapigwa, wakatiwa gerezani. Nakumbuka kwa sababu tu Paulo alimtoa pepo kwa kijakazi mmoja ambaye alikuwa anafanya shughuli za uaguzi, alikuwa ni mganga. Kwa hiyo alitolewa pepo yule kwa nasibu barabarani tu. Wale pepo akajidhihirisha, Paulo akakemea, pepo akatoka. Kumbe yule kijakazi alikuwa anatumika kwa shughuli za uganga. Sasa pepo umetoka, ile nguvu tena ya uganga haipo. Wale watu wakakasirika, maana maandiko yanasema kwamba walikuwa wanapata faida kupitia kwa hilo kijakazi. Walipokasirika wakawapiga, alafu baadaye wakawafungulia mashtaka ya kutengeneza tu, alafu wakatiwa gerezani. Lakini gereza safari hii liliwapokea watu wasiokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume, kumalizia Matendo ya Mitume sura ile 16 mstari wa 23 mpaka 26. Matendo ya Mitume sura ile 16 mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 26. Maandiko yanasomeka kama ifuatavyo. Nilifungua mahali ambapo sipo. Ni Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 23 mpaka 26. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kula nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao walikamatwa kama wahalifu, watumishi wa Mungu. Watu hao ambao walikuwa wanamhubiri Kristo, Paulo na Sila, wakatupwa gerezani. Walipotupwa gerezani, mara nyingi wanadamu tukifika mahali tukaona tumezungukwa na kuta 4 ambazo zimefungwa, kwa akili zetu tunakuwa ni watu ambao tunakata tamaa. Tunakata tamaa. Kila upande kuna ukuta. Ni ndani ya gereza. Tuko gerezani, tumezungukwa na adui. Hatuna namna ya kufanya. Tunakuwa ni watu ambao tunakata tamaa na hatujui nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Paulo na Sila, maandiko yanasema panapo usiku wa manane. Usiku wa manane ni wakati ambao watu wamelala, watu wamepumzika. Usiku wa manane ni wakati ambapo hata wevi wanajua kwamba sasa hivi yule mtu aliyelala kufikia wakati huu ni mtu ambaye amezama kabisa kwenye usingizi, hajui kinachoendelea, kinachotokea. Sasa panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shinikizo ambalo walikuwa nalo kwamba wametiwa gerezani, na kama wametiwa gerezani hatima yake itakuwa ni nini? Kitakachofuata ni nini? Wanakumbuka habari za kina Yakobo, za kina Petro ambao nao nyakati zilizopita walikuwa wametiwa gerezani namna hiyo. Itakuwaje? Je, wao nao watatolewa na kuuawa? Itakuwaje?
Panapo usiku wa manane, watu wakaamka, wakaanza kuliitia jina la Yesu, wakaanza kuomba, wakaanza kumsifu Mungu. Ilikuwa ni wakati ambapo kuko kimya kabisa. Maandiko yanasema kwamba wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza, hata askari nao wenda walikuwa wanawasikiliza. Lakini watu hawa kwanza walifanya kitu ambacho hakiruhusiwi gerezani, si ndio gerezani sidhani kama unaruhusiwa wewe kuomba kwa sauti usiku wa manane au kuimba. Lakini watu hao kwa imani waliokuwa nayo nyakati hizo, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwazuia wasimwabudu na kumwadhimisha Mungu wao, hakuna kuwazuia wasimwombe huyo Mungu wao. Wao usiku wa manane kinyume na utaratibu wa gerezani, wakaamka, wakaanza kuomba na kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, katika ulimwengu wa roho hakuna kisichosikia neno la Bwana. Maandiko yanasema kwamba kila goti na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana, na kila goti litapigwa mbele za nani? Mbele za Yesu. Kwa hiyo zile kuta 4 ambazo ziliwazingira Paulo na Sila, waliposikia zile nyimbo na yale maombi na ile nguvu ya Mungu iliyoshuka ndani ya gereza lilishindwa kuendelea kuwashikilia Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe. Gereza lenyewe milango ikafunguka, kila kitu kikafunguka. Wale wafungwa ambao walikuwa wamefungwa pingu sijui na nini, minyororo, wakajikuta ile minyororo imeachilia, wakakuta vile vifungo vimeachilia kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoshuka kwa ile watumishi ambao walikuwa naomba. Ndugu zangu, tunapokuwa tumezungukwa na kuta 4 za matatizo, hakuna upande unaonekana kwamba kuna nafuu, hakuna mahali ambapo kunaonekana kuna mlango wa kupita, tuliitie jina la Yesu. Tuliitie jina la Yesu. Hakuna gereza ambalo litaendelea kukushikilia unapoliitia jina la Yesu. Hakuna tatizo litakaloendelea kukushikilia ukiliitia jina la Yesu kwa juhudi, ukiliitia jina la Yesu kwa bidii. Ukuta wowote ule utaachia. Mlango wowote ambao umefungwa kwa komeo la aina yote ile utafunguliwa. Minyororo yoyote iliyokufunga, hiyo minyororo itaachia yenyewe katika jina la Yesu. Lolote lile ambalo limesimama kinyume na wewe, si wewe wala si mimi, lakini Bwana yeye ambaye tunaliitia jina lake, yeye akiingia mahali popote, hata kama palikuwa pamefungwa, vifungo hivyo lazima vitaachia katika jina la Yesu. Gereza liliachia. Yule askari alipoamka, askari magereza alikuwa usingizini, alipoamka akashangaa milango iko wazi. Halafu wale ambao walikuwa wamefungwa vifungo mbalimbali, akaona vifungo vile haviko. Akajua hapa sasa wafungwa wameisha kimbia. Na nyakati zile hukumu ya mtu au ya askari ambaye amekimbiwa na wafungwa ilimpasa kuuawa. Kwa yule askari yeye mwenyewe akauchukua upanga wake, akataka kujiua usiku ule, kwa sababu alijua nikisubiri kupambazuke nitauawa tu, akidhani ya kwamba wafungwa wamekimbia. Paulo akamzuia, akamwambia usijiue. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ametoroka hapa. Akaagiza taa ziletwe. Zikaletwa taa pale gerezani. Wakahesabiwa wale watu waliokuwepo. Ikaonekana idadi ni ile ile, hakuna aliyekimbia. Yule askari magereza akaenda kupiga magoti mbele ya Paulo na Sila. Akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Maana kuna huyu Mungu ambaye wanamwabudu Paulo na Sila hakuwa Mungu wa kawaida. Amefungua milango, amefungua vifungo vya wafungwa, na wafungwa bado wako gerezani. Hakuna hata mmoja aliyeondoka. Huyu Mungu si Mungu wa kawaida. Yaani amewafungua wale wafungwa, alafu akaleta amani, kila mfungwa akajisikia yuko salama, wala kukuwa na haja kutoroka.
Bwana Yesu asifiwe. Aliokoka usiku ule ule askari magereza, na akafanya kinyume cha utaratibu wa gereza. Akawachukua Paulo na Sila usiku ule ule, akaenda nao nyumbani kwake. Yule askari magereza akawaacha wafungwa wengine, akamchukua Paulo na Sila, wakaenda nyumbani kwake. Fika kule wakaoshwa yale madonda yao walikuwa wamepigwa, wakasafishwa na nini, akawapa chakula, akapata neema ya kuhubiriwa familia yake na nyumba yake, wote wakaokoka. Alafu bado Paulo na Sila wakasema, wewe turudishe kule kule gerezani. Si kwamba tunataka kutoroka, turudishe gerezani. Akarudishwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati mwingine Mungu anapoachilia mabaya kwetu, anataka kutukutanisha na watu ambao tusingekutana nao katika jina la Yesu. Paulo isingetokea akaingia gerezani, asingekutana na askari magereza, asingekutana na wafungwa wale, lakini ikawa ni nafasi kukutana nao na wakahubiriwa injili na wakaamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii tunaona jinsi ambavyo kuomba kwa juhudi ndiko kunakotakiwa, kinyume sasa na mambo ambayo yanaendelea wakati huu katika kizazi chetu. Kizazi tulicho nacho sisi si kizazi kinachoomba, wala hakiamini katika kuomba maombi yetu wenyewe. Ndio maana sasa utaweza kuona watu wameaminishwa juu ya vitu ambavyo wanapewa badala ya kuomba. Watu sasa wanapewa mafuta badala ya kuomba. Anaambiwa chukua mafuta haya, chukua maji haya, chukua hii chumvi, chukua siyo vitu gani. Wanapewa vitu mahali ambapo sisi wenyewe tunaweza tukaliitia jina la Yesu na tukaona matokeo yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi nikwambie, nguvu ya Mungu haihitaji kitu kingine chochote kile zaidi ya imani yako ulio nayo katika Kristo, katika jina la Yesu. Ni wewe ambaye unahitajika kumjua Bwana, ni wewe ambaye unatakiwa kumwamini Kristo, na usiaminishwe katika vitu. Huo ni uganga tu, kama jinsi ambavyo ulikuwapo tangu zamani. Yesu hakuwahi kugawa vitu ili viwasaidie watu badala ya maombi. Huko ni kuua spirit ya kuomba ambayo tunatakiwa kuwa nayo sisi wenyewe na kuliitia jina la Bwana na kupokea sisi wenyewe katika jina la Yesu. Kinyume chake sasa tunadanganywa na kufanywa kuwa watumwa na kuwatajirisha watu hawa ambao sijui wanatuuzia mchanga, wanatuuzia sio vitu gani, wanatuuzia maji na nini, na wajinga ndio wali wao. Sisi tunaliamini jina la Yesu. Sisi tunaliamini jina la Yesu. Tukiliitia jina la Yesu, milango ya gereza inafunguka. Tukiliitia jina la Yesu, misingi ya gereza inatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo tujifunze tu kwamba yako maombi ya kawaida yataleta matokeo ya kawaida. Yako maombi ambayo tunaweza kuomba kwa juhudi. Yako maombi ambayo tunaweza kuomba kwa bidii. Yako maombi ambayo tunaweza kuomba kwa kufunga na kuomba, na utukufu wa Bwana utashuka katikati yetu. Na hakuna jambo ambalo litashindikana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Bwana waweza, Mungu rehema, ni wewe uliyelileta neno hili jioni ya leo, kwamba tunaweza kuomba kwa juhudi na tukayaona mambo ambayo hatukutarajia yasingewezekana kwa namna ya kawaida. Lakini neno lako linasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye hali moja na sisi, lakini akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena mvua inyeshe, mvua ikanyesha. Na tunajua matokeo yake yalikuwa ni nini. Manabii wale wa Baali zaidi ya 400 walikusanywa, wakapandishwa kule mlimani,
wakaenda wakauawa kule wote. Maana ilidhihirika kwamba ni waongo, wanawadanganya watu. Lakini sisi tunaamini katika maombi. Ndugu yangu, amini maombi. Maombi, kupitia maombi tumeona mambo mengi, mambo makubwa. Tumeona kupitia maombi watu waliokuwa katika kufa, watu waliokuwa wamezingirwa na mauti, hata wakawa nanuka mauti, kwa jina la Yesu Mungu aliwainua tena katika jina la Yesu. Maombi, jina la Yesu, jina la Yesu. Pale ambapo tuliomba kwa bidii, tuliomba kwa juhudi, tuliona watu ambao walikuwa na magonjwa yasiyoponyeka, watu ambao waliohesabiwa kwamba ni watu wa kufa, wakipata afya tena na kuendelea kuishi katika jina la Yesu. Maombi, maombi yanaweza kufanya mambo ambayo hayawezekani kibinadamu. Maombi yanaweza kugeuza mito ya maji, Mungu akaigeuza na kuipeleka kule pendako. Maombi yanaweza kuhamisha milima, ukauamuru mlima utoke na kung'oka, ukatupu baharini, na jambo hilo likatokea. Mali pengine maandiko yanasema kwamba hamna kitu kwa sababu muombi. Tena muomba vibaya ili mvitumie kwa faida yenu. Lakini Biblia inasema yoyote tuyaombaye tukisali, tuamini ya kwamba tutayapokea, nayo yatakuwa ni yetu. Amini tu, amini tu. Si kwa nguvu zako, si kwa akili zako, si kwa uwezo kibinadamu, lakini kwa Roho wa Mungu. Mungu ndiye ambaye anatenda. Jambo gani ambao unafikiri wewe unafanya? Umezungukwa na kuta gani? Uko ndani ya gereza. Mungu aweza kutuma malaika wakakutoa hapo. Gereza gani limekuzunguka? Gereza gani? Matatizo gani ulio nayo? Kuna shinikizo gani? Hebu nikuombe jioni ya leo, mahali hapo ulipo, liitie jina la Yesu. Mwamini Yesu kwa neno hili jioni ya leo. Amini, amini, amini kwamba hilo lililosimama mbele zako, hilo ambalo limekushikilia, chochote kile ambacho kimeinuka juu yako, Bwana aweza kushughulika nacho hicho jioni ya leo. Hezekia alipoomba, haikuchukua siku kadhaa. Wakati huo huo Isaya akaambiwa, rudi kwa mtumishi wangu, nenda kamwambie nimesikia kilio chake, nimeyaona machozi yake, na ya kuwa nimemwongezea siku zake za kuishi kwa miaka 15, hata kufa tena. Wengine wakiambiwa kwamba ni Mungu wanakata tamaa. Sasa kama Mungu amesema, mimi nitafanya nini? Hapana. Hata tukimwomba Mungu, hata kama ni Mungu aliamuru kwamba mabaya yatupate, tukijinyenyekesha chini ya mkono wake hodari, yeye ni Mungu anayesamehe. Yeye ni Mungu ambaye anagaidi kutenda mabaya, kama ilivyokuwa kwa Ninawi. Watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu. Mfalme wa Ninawi akamsadiki Mungu. Watu wakatangaziwa kufunga na kuomba kwa siku 3. Mfalme akasema, tangu ng'ombe na kondoo na mbuzi wasile wala wasinywe, wao nao wafunikwa kwa magunia. Mungu akaona kuwa
watu wale wamegeuka na kuziacha njia zao mbaya, wala asiyatende yale mabaya aliyekuwa amekusudia kuwatenda. Sisi nasi tukiomba yale mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa, huenda yalikuwa yamekusudiwa juu yako au juu ya familia yako au yamekusudiwa juu ya taifa letu, kwa jina la Yesu hayo hayatatokea tena katika jina la Yesu. Hayo hayatokupata katika jina la Yesu. Wewe amini jioni ya leo. Omba, mwambie Bwana, nimelisikia neno lako, nami nimeamini ya kwamba ikiwa nitaomba, ikiwa nitaamini na kuomba kwa bidii na kuomba kwa juhudi, kama vile jinsi ambavyo Elia aliomba, Paulo na Sila waliomba, kanisa la kwanza waliomba, hata leo umesema tuombe. Bwana, niko mbele zako, ninaomba, ninakusihi Mungu wangu, ukasikie maombi yangu, ukaanza kutoa hoja zako, ukaanza kutoa hoja zako. Mungu ni Mungu anayesikia, yeye ni Mungu anayejibu maombi, yeye ni Mungu anayetenda, ili mradi tu wewe umeamini na kufanya vile. Mahali pale ulipo, hebu mwambie Bwana, mshirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu chochote ambacho kipo ndani ya moyo wako, mshirikishe Mungu. Zungumza naye, mweleze jioni ya leo. Anasikia, atajibu. Paza sauti yako, mwambie Yesu, nisaidie. Sina namna nyingine, sina mtu mwingine wa kumwendea, na kujia wewe Yesu. Nisaidie Bwana tatizo nililonalo. Tena nisamehe dhambi yangu, nisamehe uovu wangu, nisamehe kwa kutokuamini, nisamehe kwa kutokukushirikisha wewe. Lakini jioni hii ya leo nakuja mbele zako, nimeliamini neno lako. Nisaidie Bwana. Yeye yuko hapo kusaidia, yuko hapo kukusaidia. Ikiwa alimsaidia Hezekia aliyemweleza kabisa kwamba hatapona, atakufa, lakini bado akasikia maombi ya Hezekia, si zaidi sana maombi yako? Omba, mwambie Bwana, mwambie Mungu akuhurumie, mwambie Bwana akuangalie, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako jioni ya leo mahali hapa, nimekuja kwa ajili yako, nimekuja kunena nawe, nakusihi unitendee mema jioni ya leo. Usinipite Bwana, usiniwache Bwana. Wewe ni Mungu uliyesema tukuite, nawe utasikia, utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Bwana, niko mbele zako jioni ya leo, sikia kuomba kwangu Bwana. Omba, mweleze Bwana mambo yako, mweleze Bwana haja yako, haja ya moyo wako. Yeye anasikia, mwambie Bwana akusamehe.